hawa watu, me, I'm glad kwamba nimepita umri fulani. Ya damu kuchemuka sana nimekuwa mzee. Lakini hawa wote ni watoto. Wameacha partners wao pale nje. Make room for these guys to meet their spouses. Ili conjugal continuity. Izuie mambo mawili. Izuie yule mama pale nje, mumewe akitoka jela, amkute kama bado ni mtu. Second, it prevent rampant family breakage.